Na EPL karibu tena na nashukuru sana kwa wembo unazidi kufuatia kipindi Micharazo Michezo na juu unapata raha raha ya aina yake. Niko naye Felix ndani ya mjengo tupate kupiga uchambuzi kwa mbio mbio tu kwa dakika chache kuhusiana na matukio ambayo yamefanyika kwenye EPL. Karibu sana Felix. Nashukuru. Hali vipi? Hali nzuri. Timu yako imepiga sare ya 0-0 dhidi ya Newcastle. Ina maana Newcastle ni wazuri ama ina maana United bado hawajaweza kufanya vizuri ama kujipanga vizuri chini ya Erik ten Hag? Manchester United kama tulivyosema kabla msimu uanze, tulisema kwamba wanahitaji muda zaidi. Maana timu unapoangalia ndio wanacheza vizuri, wanatengeneza zile nafasi za kufunga magoli, lakini kasoro tu kule kufunga magoli. Kwa hivyo nafikiri timu bado walishambulia. Tuliona mashambulizi mengi, hata kwenye kombe la Europa tuliona mashambulizi yakiwa mengi, wakafunga goli moja. Kwa hivyo ina maana kwamba timu bado sana bado haijaiva. Ni kweli, kwa sababu hata ukizingatia zile statistics za hiyo mechi, United kweli alishambulia lakini ilimlemea dhidi ya Newcastle. Naam. Mechi nyingine ambayo nataka tuangazie ni ya Arsenal dhidi ya Leeds United. Karibu ndovu ashukishwe kutoka juu ya mti. Nafikiri pale Arsenal walikuwa na bahati, manake tuliona kwamba Leeds United waliweza kushambulia, walipata penalty, wakaweza kupoteza. Ina maana ya kwamba walifanya mashambulizi dakika za mwisho mwisho pale, wakakosa kufunga goli. Mtu akazima stima pia. Ina maana ya kwamba Arsenal bado wana kibarua. Jinsi muda unavyokwenda, naona kwamba ule Arsenal vile ambavyo walianza msimu wameanza kudorora tu polepole kidogo, si kama vile ambavyo walianzia. Kwa hivyo nafikiri bado kuna kibarua kwa Arsenal, na ingawa walishinda ndio tunawapa kongole, lakini wanahitaji kwamba kuna ile consistency pia, na vile vile kuna wachezaji ambao ndio tunasema key players pale kwenye timu ya Arsenal, wakipata majeraha ama ikitokea upate kadi nyekundu, hivyo Arsenal watakuwa na taabu pale. Unahisi huyu Arsenal labda huu ndio msimu ambao watafuta ile rekodi ya misimu 17 bila taji la EPL, ama bado mapema kuzungumza kuhusu hilo? Ni mapema. Nakumbuka msimu wa mwaka 2015-16 Arsenal waliweza kuongoza jedwali lile la EPL hadi Februari. Tuliona tapengo ya alama 15, lakini Man City walikuja na wakapita nayo. Kwa hivyo bado ni mapema sana kuzungumzia Arsenal kushinda ligi. Wanasema ya kale ya nuki. Kweli. asubuhi Fungututi aliniambia hivyo, ya kale ya nuki. Na mimi nikamwambia, na kukinyesha uchukue mti ufanye hivi. Si ananuka. Na wengine pia wanasema ya kale hayati kunuka vile vile. Kwa hivyo ni kitu ambacho nafikiri Arsenal bado mtihani ni mgumu. Aston Villa dhidi ya Chelsea, wakiwa nyumbani Villa. Mason Mount akapiga mabao safi sana na kuisaidia Chelsea kuendeleza rekodi ya Graham Potter. Tunaiona Chelsea tofauti sana chini ya Graham Potter, japo wakati huu alijaribu kumtumia yule Sterling kwenye nafasi fulani lakini ikakataa. Ni huyu Graham Potter, inaonekana kwa ni mwanzo wake Chelsea pale, huenda akakuwa na wakati mzuri sana, ama tuseme pia ni ule mwanzo tu wa kocha mpya, ile joto ya kocha mpya, ama vipi? Wengi wamezungumzia sana Arsenal, wanasahau kwamba Chelsea wanafanya vizuri. Manake mechi tano mfululizo wameweza kupata ushindi. Tumeona mchezaji kama Mason Mount ameanza kuandikisha matokeo mazuri chini ya ukufunzi wake. Kwa hivyo Graham Potter pia alikuwa mkufunzi mzuri pale Brighton, na nafikiria kwamba ameweza kukisuka kikosi vizuri, manake mechi tano ameweza kwenda bila kushindwa. Ina maana ya kwamba Chelsea wako vizuri. Na wengi walikuwa wanatarajia kwamba itamchukua muda, lakini pia tunaona matokeo yakiwa mazuri kwa Chelsea. Moja kwa moja hadi nchini Hispania, Real Madrid dhidi ya Barcelona, matatu kwa moja. Hii Barcelona juzi tena amepiga sare ya 3-3 dhidi ya Inter Milan, na ilikuwa mechi ambayo Barcelona alikuwa mbovu sana, defense hamna. Huyu Barcelona wa Xavi, kweli kuna mwamko wa Barcelona, amepiga signing hatari sana, lakini bado ana mpaka Real Madrid anamlemea. Kwanza inaniuma, maanake mimi ni shabiki wa Barcelona, na chini ukufunzi wa Xavi tulikuwa tunatarajia kwamba utakuwa ni mwamko mpya,
lakini nafikiri kikubwa ambacho Barcelona wanakosea pale ni kusajili wachezaji wengi ambao labda wengine hawahitajiki pale na nafikiri pale kwenye safu ya ulinzi kina Pique walipata majeruhi uzendo huo nafikiri hawajaweza kupata wale wachezaji ambao wataweza kusimama tisti kwenye safu ya mabeki na vile vile kiungo cha kati na una basket pia umri umekwenda kwa hivyo nafikiri Barcelona safu ya ulinzi ndio inaangusha pakubwa maana yake ukiangalia kule mbele wanafunga magoli. Naam. Kombe la dunia linakaribia Felix. Nilikuwa nausikiza wimbo leo wa soundtrack moja ya World Cup. Sawa pia na ile theme ambayo FIFA walitoa. Alafu mimi najiuliza ni kwamba mwaka 2010 kombe la dunia lilikuwa bara Afrika. Tulijisikia kwamba kila kitu kilikuwa kizuri mpaka hatuonangi kitu kizuri kingine. Mimi na Kaivi nasema hiyo. Nasikiza hata watu wakichambua nasema hiyo ngoma haiwezi. Si ya World Cup, haileti hata ina ile nasema haikupi raha kimichezo. Mara sijui hiyo theme iko chini. Sijui wewe kama umepata kusikiza hizo vitu za World Cup soundtracks hizo. Nimesikiza kidogo lakini ndio nafikiri ile mwaka 2010 ilikuwa na mvuto wake tu maana yeah. Iliwavutia wengi mpaka kwa sasa huu wimbo ukiweza kuchezwa kila mtu anasimama kumbuka kwamba kuna kitu kikubwa kilifanyika wakati huo kwa hivyo nafikiri kombe la ulimwengu ndio tunakubali kwa karibu kufika vile vile na tunaona wachezaji wengi pia wameweza kupata majeruhi ambao nafikiri wataweza kushiriki pale kwenye kombe la dunia. Tusisahau pia leo Ballon d'Or. Ni kweli. Kuna wachezaji ambao wameweza kuteuliwa, wameweza kuwania taji lile. Kwani kuna mazungumzo hapo si tunamjua nani anafaa kupewa? Nafikiri Karim Benzema. Hamna Zidane hamna mwingine lakini tusubiri. Sadio Mane pia yuko sawa lakini yake. Sadio afanya vizuri ndio Senegal imekuwa mzuri ameshinda AFCON naam Liverpool amefika finali ya kombe la vilabu bingwa bara Ulaya na vile vile nafasi ya pili lakini sasa muangalie kimafanikio Benzema yupo ndio mazuri sana amepiga ligi na vile vile Champions League amepiga mbili mfungaji bora vile vile alafu unajua AFCON bana huwa ni kama waizungumzi sana. Sasa ngure tuende zetu ama tunapiga ufahamu. Nifunge. Haya ufahamu wa busara alafu twende zetu sisi. Yaani ikiwa ni tarehe 17 Oktoba kuna kitu ambacho kimefanyika kwenye kumbukumbu za michezo siku kama ya leo mwaka 2015 ndio siku ambayo Cristiano Ronaldo CR7 aliingia kwenye vitabu vya historia vya Real Madrid akiwa mfungaji bora na kumpiku yule nyota wa zamani Raul alipachika bao lake la 324 akichezea Real Madrid wakati Real Madrid inashinda kwa mabao matatu bila jibu dhidi ya Levante alafu sijuzi ameweka historia nyingine ya kupachika mabao 100 nikiendelea mtasema na msifu mara mnasema mbuzi ambaye hana maziwa oh the goat that cannot be milked sijui nini alicheza Patrick anasema alicheza dakika 90 haezi funga ameisha haya acha mimi niende zangu Solani yes zungumza nao tuende zetu sisi nafikiri ni kuweza tu kungoja sasa manake kikubwa ambacho kinangojewa ni kombe la dunia zimesalia chini ya siku 40 kwa hivyo natumai kwamba kila mtu amejiandaa sasa kushuhudia ule utamu wa kombe la dunia. Tutazungumza tuone watu hapo wana support akina nani. Ni vizuri tuchukue statistics kabla ya kombe la dunia lianze. Hautaki watu wahame. Ati mimi nilikuwa nachagua timu moja. Achagua timu moja hakuna ati mimi nakuanga France. Belgium ikitolewa nakuanga Belgium but ikitolewa nakuwa France.